Karibuni tena kwenye chaneli yangu. I hope mnaendelea salama na matumaini wote walio subscribe katika chaneli yangu na ambao bado mja subscribe na amini mnaendelea salama. So na leo naenda kuonyesha namna gani ya jinsi ya kuinstall false eyelashes na nitaonyesha hatua moja baada ya nyingine. Please be with me. Eyelashes zangu ambazo nitatumia leo ni hizi hapa. Guni nitakayotumia ni hii hapa. Hii ndio guni nitakayotumia, hii ndio glue ya eyelashes jamani. Kuna gundi za eyelashes ambazo ni za rangi tofauti. Hii ya kwangu ni nyeusi ambayo inaonyesha hiyo. Dacton ya kwangu ni Dacton ambayo pia kuna white tone na pia kuna colorless ambayo unaweza ukaweka katika eyelashes zako. Inakuwa haionyeshi rangi nyeusi wala rangi nyeupe. Pia ziko gundi za rangi tofauti. So mimi leo nitapendelea kutumia rangi nyeusi ambayo ni hii hapa, Dacton. Yep. Na kwa kuanza nitafungua box langu. Nitatoa eyelashes zangu, ziko kama hivi kama mnavyoona. Nitaanza kutoa. Naona kuna gundi ambayo ilikuwa imebandikwa ili iweze kukaa katika hii package yake. Hiyo, sorry. Gundi yenyewe ni hii kama unavyoona. Hapa. Na kabla sijaweka gundi nyingine juu yake, nitatoa kwanza hii gundi ambayo ilikuwepo ili niweze kuweka ya kwangu. Weka, kama mnavyoona, kama unataka kuinstall hizi eyelashes unaanzia huku kidogo, panaanzia huku mwanzo wa jicho kuelekea mwisho wa jicho. Na leo mimi si nitatumia tweezer, nitatumia mikono yangu. Na kabla sijaweka gundi, nitapima kwanza eyelashes yangu. Ikizidi jicho, nitakata pale ambako pamezidi. Na nitakapokata, nitakata huku pakubwa. Si nitakata huku padogo. Hapana, naanzia huku, nitakata huku. So, nitaanza kuweka. Na kwa kuweka, nitashika hapa katikati ya nyusi yangu. Alafu. Nitaishape ili iweze kukaa vizuri katika jicho langu. Na jinsi ya kushape ni kama hivi ninavyofanya. Baada ya hapa nitaweka gundi. Kama mnavyoona, nitaacha muda wa dakika tano iweze kukauka. Baada ya dakika tano kuisha, sasa na install kope yangu kama mnavyoona.
So baada ya kumaliza kuweka kope yangu, nitachukua kope nyingine ambayo ni hii hapa. Nikimaliza nitaweka gundi. Baada ya hapa nitaacha ikauke baada ya dakika tano, alafu ndo nitaweka. Baada ya nyusi yetu kukauka, nitashika hapa katikati ya nyusi, na kama nilivyosema, huku padogo panaanzia kukaa hapa mwanzo wa jicho na huku pakubwa panakaa mwisho wa jicho. Na huu ndio mwonekano wetu wa mwisho. Kama mnavyoona nyusi zangu zilivyokaa, hazibanduki wala nini. Lazima ulinganishe hizi fake eyelashes na hizi natural eyelashes zako, ili ziweke, zinatakiwa zikae sambamba. Kama mnavyoona za kwangu, hamuoni nafasi ya aina yoyote. Hivi ndivyo eyelashes zako zinavyotakiwa ziwe. Na mpaka kufikia hapa ndo tumefikia mwisho wa namna gani ya kuinstall fake eyelashes. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Kwa wale ambao bado hawajasubscribe katika chaneli yangu, tafadhali naombeni msubscribe. Nawapenda sana. Hadi wakati mwingine. Bye bye.